Kwa neema na sisi tumepewa kibali cha kuabudu hapa leo asubuhi, na tulikuwa tunakuja kusali kwa sababu tuliona leo ni Jumapili. Basi imekuwa neema kwamba tumeweza kukutana na ninyi. Mimi nimetembea na ndugu yangu Kanoni Bonela, ambaye tumesafiri wote kutoka Iringa. Tunawaletea salamu kutoka Iringa. Amen. Asante. Siku hizi zinakuwa fupi, na mimi nataka nianze kwa kusema tunaishi katika nyakati ambazo sasa ni ngumu, nyakati ambazo tuna makundi ya watu mengi tu wamekata tamaa. Nilikuwa najaribu kuangalia injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 11, na katika injili ile Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa ameambiwa habari za Lazaro kwamba ni mgonjwa, lakini akakawia kwenda kule ambako Martha na Mariamu walitaka aende akamsaidie kumponya ndugu yao, maana wamesikia ameponya watu wengi. Lakini Yesu alichelewa siku 4 pale. Alipofika Lazaro alikuwa amefariki. Kwa hiyo alikuta watu wanalia. Alifika katika mazingira watu wanalia, watu wamekata tamaa, wamepoteza ndugu yao. Na alisimama pale katikati akajadiliana na kina Martha na Mariamu. Na mimi huo ndio uzima, mimi ndio ufufuo na uzima. Nafikiri nataka kutangulia na maneno hayo kwa sababu lazima sisi tumjue Yesu. Katika nyakati tunazoishi kuna machozi mengi tu. Ninyi mnafahamu. Yaani zamani, kule zamani sana, tulikuwa tunasema yale magonjwa ya ukimwi yaliua watu wengi. Kwa hiyo kulikuwa na machozi mengi katika nyumba. Tunaendelea, tumejua namna ya kuishi, tumepunguza vifo na watu hawafi kama zamani, lakini limeingia hili tatizo sasa. Na unaweza ukaona kama pengine sio tatizo kubwa sana. Unasikia Ulaya wanakufa kwa mamia na wewe unajifariji hapa. Hata watu wengine wamethubutu kusema sisi tunayo ngozi ngumu, haiwezi kupenywa na yule mdudu. Hayo ni maneno ya kujifariji. Kama ukiishi Tanzania ukafungua macho yako, ukafungua masikio yako, utajua hata hapa tumeanza kufa. Na hili sio jambo la kuwatisha, ni jambo la kuwapa taarifa sahihi kabisa kwamba watu wanakufa. Hatuwezi tena kupita pembeni pembeni. Ndoo ziko pale mlangoni ili kuepusha vifo vya namna hiyo. Tuchukue tahadhari. Lakini neno kubwa tunataka kusema kwenu sio yale maji tu. Yale maji ndio yapo, tutachukua tahadhari, tutaishi kipindi kidogo. Lakini sisi kanisa lazima kwanza tumjue Yesu Kristo ni nani. Aliyesema mimi ndimo huo ufufuo na uzima. Tena akasema mtu hata kama anakufa bado ataishi katika mimi. Yaani sisi hatukuumbiwa kuishi katika mwili huu peke yake. Tuko tunasafiri, tunakwenda mbinguni. Kwa hiyo mwili utakapolala bado sisi tuna nafasi nyingine mbinguni ya pili. Kuliko kupoteza nafasi hapa na kupoteza nafasi nyingine mbele. Naomba nirudie tena, lazima kila Mkristo aliyetiwa alama ya msalaba amjue Yesu Kristo ni nani. Sema mimi ndio njia, mimi ndio kweli, mimi ndio uzima. Amwaminie Baba, aniamini na mimi. Msifadhaike katika mioyo yenu. Ninakwenda mbinguni, nitakwenda kuja kuwachukua. Tomaso, kwa nini uamini? Mimi ndio njia, kweli na uzima. Usimtafuta Yesu Kristo. Hilo ndio jambo la kwanza kubwa. Inawezekana pengine tuko watu wazima sana katika maisha ya imani, lakini hatujamjua Yesu Kristo. Kuna kijana mtoto mmoja mdogo tu alikuwa anacheza. Alafu alikuja mtu mmoja mzima akamwambia, naomba unionyeshe barabara inayokwenda posta. Alafu yule mtoto akamwonyesha ile barabara inayokwenda posta. Na mtu mzima akamwambia kwamba basi kama ulivyonionyesha mimi, naomba na siku moja ukija kanisani nitakuonyesha njia ya kwenda mbinguni. Na yule mtoto akamjibu, mtoto mdogo akamjibu yule baba akasema, hujui njia ya kwenda posta, unajua njia ya kwenda mbinguni. Yaani unajua, lazima tuwe na hakika na njia ya kwenda mbinguni. Kama tunaweza tukapewa changamoto hata na mtoto mdogo tu, tunaweza kuwa tukaa kanisani, lakini matatizo yakitukuta utashangaa na sisi tunababaika. Na mtoto atasema, simulisema mnajua njia ya kwenda mbinguni. Lazima tusimame imara. Lazima tuwe watu wazima katika imani ili tuweze kuwaonyesha watu wengi njia.
na tuwakute watu katika machozi yao. Sasa la pili ni kwamba huyu tunayemjua lazima tumtangaze, lazima tumtangaze. Hatuwezi kunyamaza naye tunajua sisi peke yetu, hapana. Yaani Yesu sio mali yangu peke yangu, ni mali yangu mimi, lakini ni mali ya wanadamu wote walioumbwa kwa mfano wangu, na sisi tuna wajibu wa kumtangaza. Biblia inatumia mifano, inasema mwe barua, mwe manukato. Biblia ndio inasema hivi, mwe mabalozi. Sisi lazima tumtangaze, yaani manake watu wengine wamsome katika maisha yetu sisi. Ila hofu itakuweko, kwa sababu tutapaswa kuingia maeneo ambayo mengine hayaingiliki. Ndio maana Yona alikataa kwenda Ninawi. Tusimlaumu tu, alikuwa sio rahisi kwenda Ninawi, ilikuwa sio rahisi, ilibidi awaze mara mbili, maana unaweza ukaenda kule ukauawa. Na Mtume Paulo anasema katika habari za kubeba injili hii, niko tayari kuteswa hata kuuawa. Mtume Paulo anasema. Na sasa unaweza ukajiuliza, maana sio kazi ya hao waliokaa huko mbele peke yao, ni kazi ya kanisa zima la Kristo. Ndio limeambiwa nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wao. Wakati mwingine mtu analetwa kanisani kubatizwa, wala mchungaji hajawahi kumshuhudia, ila maisha yako wewe yamemgusa yule mtu, amekuuliza habari za tumaini la Yesu Kristo, tumaini la ulimwengu, ukamweleza vizuri, akasema na mimi nataka kuwa Mkristo, ndio ukamleta kanisani, ukamtambulisha kwa mwinjilisti ama kwa mchungaji. Kwa hiyo wewe una wajibu mkubwa sana, uwe mdogo uwe mkubwa. Ila nasema katika nyakati zetu sio rahisi kuingia kila eneo na kushuhudia Yesu Kristo. Unaweza kukuta watu wametengwa pale kwa sababu wana magonjwa mabaya. Unafanyaje sasa? Na wewe pengine ni mchungaji wa hospitali, unafanyaje? Unafanyaje huko nyumbani, kuna watu wanaugua, kuna karantini, unafanyaje? Mimi nakumbuka miaka 2-3 imepita, niliambiwa niende Kongo kuhubiri. Wakati wewe bado wanatangaza Ebola. Nikasema kuna Ebola lakini huko imekwisha. Wakasema haijaisha lakini sisi tupo. Nikasema basi tusubiri iishe. Na yule aliyeniandikia barua nadhani alimwambia askofu kwamba askofu amesema tusubiri Ebola. Basi yule akanipigia simu kutoka Kongo akasema, "Baba, kama utasubiri mpaka Ebola iishe, sisi tutakwisha wenzako. Uje tumjue Yesu kabla Ebola haijatuchukua." Kwa hiyo unajua niliondoka hapa nikaenda huko Kongo na tetemeka. Nilienda na tetemeka. Na waangalia watu wanavyofanana na kila mtu amebeba Ebola. Lakini mimi ni mjumbe wa Yesu Kristo. Mimi nimebeba Yesu ambaye anasema yeye ndio tumaini la ulimwengu. Mimi nimebeba na kwenda kutangaza Yesu ambaye anasema kwamba mimi ndio huo ufufuo na uzima. Mtu anayesema aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Nimebeba huo ujumbe, lakini mbebaji anatetemeka, hana hakika na ujumbe aliyobeba. Nilikwenda nirudi. Nikaalikwa tena nikaenda mara tatu nikaenda Kongo mpaka nikazoea kwenda Kongo. Juzi nilikuwa nimealikwa kwenda huko Dar es Salaam kwa ajili ya mazishi ya jaji mkuu. Lakini kitu cha kwanza nilipopigiwa simu nikasema, Dar es Salaam sio msalaba. Nikasema jamani, si mnajua na nimeambiwa mdudu huyo anatamani damu ya wazee zaidi. Nikasema huko sio salama na wazee hawataki kwenda huko. Basi baadaye nikapigiwa simu ya pili, baba askofu akasema, lakini familia wamekuomba uje uwe faraja. Familia. Sasa ilipokuwa ya jumla, mwaliko wa jumla, niliwajibu nikasema, kwanza askofu mkuu yuko huko. Yeye ana nafasi, ndio huyu jaji mkuu ninaoona na askofu wake mkuu. Au mimi, afu wakasema familia. Waliposema familia, maana jambo lilishushwa chini kwamba niweze kuingia katika nyumba ya watu wenye majonzi, nikapeleke tumaini kwa wale watu, nikapeleke faraja. Nikasikia kitu kinanijia moyoni kwamba siwahi kwenda Kongo kwenye Ebola, sasa nenda Dar es Salaam. Unajua sisi tunakaa ndani ya nyumba tu. Ukitoka unachungulia mtu dirishani. Hata mjukuu mmoja alimwambia mama yake, "Mama, watu walipiga hodi akasema corona wamekuja." Mama akakuongeza, "Si corona, hao ni watu." Kwa sababu tumesema sana juu ya corona mpaka watoto wanaelewa, kila anayetembea na corona. Nilienda Dar es Salaam ili nipeleke ujumbe wa matumaini. Ndugu zangu, sisi wote hapa tunaitwa kuwa wajumbe wa matumaini. Kwa sababu neno moja tunaye Yesu, tunamjua. Na kama tumemjua, basi lazima tubebe ule ujumbe, tuupeleke ili watu wengine waweze kupata matumaini, watiwe moyo, kama Yesu alivyosimama katikati ya Martha na Mariamu na watu wengi akasema kwamba mimi ndio huo ufufuo na uzima. Tena maneno yake yale mazuri, msifadhaike
kama imani yenu iko katika Mungu, iwepo katika kwangu mimi pia. Ndugu zangu, ninyi ni mnaubeba ujumbe wa tumaini. Watu wakiwaona nyinyi katikati ya misiba, ninyi mlete neno la matumaini. Na kipindi hiki watu wengi wamekata tamaa, wanajua dawa hakuna, wanaogopana. Yaani unajua tunaogopana sasa hivi. Hata huwezi kumshika mkono, unajua hakuna ugonjwa kwa hii duniani kama huu. Kwamba huwezi kumshika mkono, na kwamba ukimshika mkono unaambiwa wewe tayari unaweza kuwa kupata maambukizi bila kujua. Tumeambiwa tuvae hizi barakoa, na wanasema barakoa kwa asilimia fulani zitatusaidia tusiambukize wengine, lakini wakasema yule mdudu anapita kwenye macho pia. Sasa umevaa barakoa, macho yako umetoa hivi, sasa utapona wewe kweli? Lazima tutangulie kumwambia Mungu, wewe ndio mponyaji mkuu. Sisi hatuna njia ya kujiepusha, ila tunasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Hata Yesu alisema unaweza wewe, una uwezo kugeuza mawe hayo mkate? Akasema naweza, lakini hii sio saa ya kugeuza mawe yawe mkate. Na sisi tuseme kama Mungu anasema muombe, na Sulemani alisema kama watu wangu wakipata magonjwa yoyote wakaja hapa wakasali, basi Mungu usikie mbinguni. Na sisi tunasema kama tuko kwenye kusali, basi tuianze tena kwenda kwenye ulevi, kwenye zinaa. Yaani tusichanganye mambo mawili pamoja. Tuchague njia moja tu, toba. Tutubu dhambi zetu, alafu tumwambie Mungu uturehemu, alafu tumwambie Mungu sasa utuponye. Kwa hiyo tutavaa barakoa. Maana Mungu ametupa njia za kujikinga. Huwezi kwenda kuchukua moto unakata, unasema Mungu alisema hata kama moto sitaungua. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Kaa mbali na moto. Barakoa hata kama zinafunika mdomo na pua, zifunike. Unasema sasa macho ninayoonea njiani, mimi sio Bartolomayo mwombaji. Mimi ni mtu mzima. Wewe Mungu, sasa tawala macho yangu ili nione njia. Kwa sababu nimebeba ujumbe ambao utawaonyesha watu njia ya kupita. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, naomba niishie hapa. Lakini nirudie tena. Lazima wewe na mimi tujue yule tunayemtangaza. Mimi ni hapa mfano, mimi nilikuwa ngaambiwa nenda na tetemeka. Sasa unafikiri kwamba atakaye tetemeka ni Mkristo ambaye hajawahi kuitwa katika huduma? Sisi wote tumeitwa katika huduma. Wote sisi. Lakini kutetemeka kupo. Ila tunamwambia Mungu, si ulitupa Roho Mtakatifu? Akawapa ujasiri wanafunzi, utupe huyo Roho Mtakatifu na sisi. Ili tuwe na ujasiri mkubwa. Huku mwili unatetemeka unasema, lakini roho iradi hata kama mwili ni dhaifu na kwenda. Kwa sababu aliye ndani mwetu, Biblia inasema, ni mkubwa kuliko aliye katika ulimwengu huu. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.